Don't take your salvation for granted. Usichukulie kimzaa wokovu wako. Your salvation wokovu wako beholds the joy of heaven. Unatazamia furaha ya binguni. Don't buy into this. Usinunue kwa hii. This confusion that is watering down salvation here. Hii kuchanganyikiwa ambayo inashusha chini wokovu hapa. Did you understand the message? Je, umeelewa?